Kama ndo kwanza unafungulia hii TV ya Jiriwas TV, tafadhali usisahau kusubscribe. Naitwa Swahili Hassan Jiliwa. Moja katika vitu ambavyo zimeshika headlines sana kupitia mitandao ya kijamii ikiwemo ni mapenzi mapya ya Harmonize na Kajala, lakini pia kupitia siku ya Valentine ambayo ni siku ya jana, siku ya wapenda nao. Kidogo mitandaoni hapa nchini Tanzania ilikuwa ni hot sana kwa wasanii kujiposti, lakini pia ikaja ikazua lingine jipya kabisa. Tuliona Rayvanny aliposti video ama clip video kupitia account yake ya Instagram akiwa ana kiss na mtoto wa Kajala yule Paula. So hii issue kidogo imeenda viral sana. So Kajala aliweza kutumia page yake ya Instagram kuweza kumchefua ama kumlipua mwanadada Hamisa Mobeto kwamba ndo alikuwa chanzo cha yeye kumuuza mtoto wake kwa Rayvanny, kwa sababu alidai anamchukua anampeleka out wakale lunch. So kilichotokea huko, kumbe alimpeleka kwa Rayvanny, alimshtaki kivingine zaidi kwenye mitandao. So imeenda juu sana, lakini zaidi wanafananishia kwamba mtoto wa Kajala bado ni mwanafunzi. Kupitia account ya Instagram ya Harmonize, msanii huyu wa music hapa nchini Tanzania ameweza kuandika waraka mrefu mno, na waraka huu si kwenda popote pale, bali amemwandikia Rayvanny waraka huu kutokana na mambo yaliyojitokeza na yeye kwa sasa hivi ana act kama baba, kwa kuwa tayari anatoka na mama mzazi wa binti huyu. So ujumbe wake ni mrefu mno, nitausoma kwa kifupi. Unasema hivi: Ray, my young brother, and ufanyavyo sitosema kama mimi ni mzazi wa Paula. No, naandika kama mzazi niliye na mtoto wa kike ZUKHEIRA. Lakini pia kama msanii mwenzio Ray, najiuliza ulipata wapi ujasiri huu wa kutembea na mwanafunzi wa kidato cha 5 wakati ni wazi kwamba ni kosa la jinai na hukumu yake sio chini ya miaka 30. Lakini pia istoshe unarekodi na video ukiwa una kiss, yani unaonyesha kwamba serikali haiwezi kufanya kitu. Waza lengo lilikuwa ni kuonyesha kwamba wewe upo juu ya serikali. Hebu angalia future ya mtoto wa watu umeiweka wapi kwa tamaa za siku moja, kwa vile mlikuwa mnapendana, muko in love. Video ilikuwa na haja gani? And lengo la kuvujisha ilikuwa ni nini? Lakini pia serikali itajiuliza, una video ngapi za watoto wa shule? Kama unaweza kuwa na hii ukaivujisha, je, uliwaza wasichana wa lika lake ambao walikuwa mashabiki zako watafurahishwa na hicho kitendo? Maana leo umemfanyia mwenzao, ni wazi kesho utafanyia wao. Huoni kama utapoteza mashabiki imara? Utapata wapi nguvu watakapata wapi nguvu ya kujirekodi ngoma zako na kuposti ikiwa umemzaririsha msichana mwenzio? Hapa amekosea, akasema mwenzio ambao ni mwenzao sasa, mdogo kingono. Je, kuhusu wazazi wenye watoto wa kike watatazama kwa sura gani jambo hili? Lakini hakuishia hapo, akaendelea kwa kusema usisahau kuna vijana ambao wana watoto zao wadogo wa kike, watakuonaje? Kwa nini usiendelee kuimba muziki tu? Haihitaji kujiingiza katika kuhatarisha maisha yako kama hivi. Tazama mifano ya wasanii wakubwa kama R.I.P mpaka leo wanasota ndani kwa ajili ya mambo hizi za watoto wa shule. Kama tatizo ilikuwa ni mimi kumpenda mama yake P, yani mama Paula ndo alichokimaanisha, na watu wengi wanavutiwa na sisi, ungetafuta mkubwa mwenzio. Wai mwanafunzi tena miaka hii ya JPM, serikali ya leo ipo macho sana, maana watendaji wengi ni vijana. Je, watakubaliana na hili? Unadhani waziri wa sanaa, michezo na burudani atakalia kimya jambo hili? So kupitia ujumbe huu ambao umeusikia hapa, kini wazi kabisa kwamba imewashwa, kwa sababu tuliona kama joking kwa Kajala alichokuwa anafanya kumtishia mwanadada Hamisa Mobeto, tukasema labda ni zile joking tu, haiwezi kaenda viral namna hii. Lakini kuonyesha hapa kwamba wasanii kwanza ni kioo cha jamii, watu wanawatizama sana. So ni kweli kwamba hata viongozi wakubwa ambao wanafuatilia wasanii hawa ni rahisi kujua kinachoendelea na kuweza kuchukua hatua, kwa sababu kutoka kwa Kajala kumlaumu Hamisa na sasa hivi tena imerudi kwa Harmonize kuweza kumlaumu
Rayvanny. Ni jambo limesha kuwa kubwa tena mno, lakini usisahau kusubscribe kwa Jiriwas TV kwa habari zingine zaidi.